akili za kwake Sheikh Diwani, anajiita msomi, anajua Qur'an, lakini namuita yeye ni mtumwa wa kiakili. Wallahi mwenye akili sawa sawa hawezi kuyasema haya. Na Mungu sio Muislamu. Sheikh Diwani, hilo ndio jibu lako. Ndugu yangu, unavuta bangi, na nina maana nzuri tu ya kuuliza swali hili. Adamu watakuwaje peponi kabla hajafa? Peponi wanaenda waliokufa. Sasa mtu mwenye akili sawa sawa unaweza ukasema maneno ya namna hiyo. Lakini Muhammad, Uislamu alikuja nayo yeye, na ndiyo nabii wa kwanza kuleta Uislamu. Je, ni kweli ni fikra za Chionda kwamba amekaa akili kubwa ikafikiri? Hapana. Yamewekwa wazi na kuelezwa na nani? Na mwanamama anaitwa Karen Armstrong. Nataka tumjue kwanza, alafu tuangalie fikra yake na fikra ya Chionda. Je, kuna tofauti? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. ثم الصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد يكمشكر الله سبحانه وتعالى na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, leo nipo hapa kwa ajili ya kutoa majibu kwa ndugu yetu huyu ambaye anayeitwa Chionda. Na majibu haya nitayagawa katika sehemu kuu 3. Hivyo na kuomba ewe ndugu yangu ambaye utakayepata klipu hii, fuatilia taratibu zote, kwa maana kuanzia darasa hili namba 1 mpaka lile la mwisho utabaini makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, tutaanza kubainisha hii fikra alokuwa nayo huyu ndugu yetu Chionda kaitoa wapi, kwa sababu hasitaki kudanganya watu na kuambia kwamba yeye ana fikra za Kiafrika zaidi. Muongo mkubwa huyu. Anapo mahala amezichukua fikra hizo, na ni kwa hao anaosema ya kwamba ndio yani wakoloni hao ndipo alipochukua hizo fikra, na tutakuja kuona hapa. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo tutaizungumza kwa utaratibu huo. Lakini sehemu ya pili tutakuja kuona takwimu ya hao watu ambao wenye fikra mfano wa hizi fikra za ndugu yetu huyu bwana Chionda. Lakini takwimu hizi zinakwenda katika nchi gani na nchi gani, ili mpate kufahamu ya kwamba haya anayoyasema Chionda sio mageni, na wala haya anayoyasema Chionda sio vitu eti vya akili kubwa sana, wala sio akili kubwa. Zaidi ya hapo ni akili ndogo tu katika hayo ambayo tutakuja kuyabainisha hapa. Na jambo la mwisho tutambainishia Chionda pamoja na wale wenye fikra mfano wake ya kwamba dini tukufu ya Kiislamu haijaanzishwa na Bwana Mtume Muhammadin. Kuna tofauti baina ya kuanzisha dini ya Kiislamu na tofauti baina ya kuja nayo dini ya Kiislamu. Hapa nafikiri ni lugha tu itakuwa inawapiga chenga wale wenye fikra za namna hii. Lakini nikianza hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wakati tunapotaka kwenda kutazama fikra hizi za kwamba haamini Mungu, lakini kadhalika yeye anaamini mizimu na babu zake ndio mitume wake, na ndio wanamfikisha kwa Mungu ambaye hata jina lake huyo Mungu yeye mwenyewe hamjui. Basi inshallah hapa ndipo nataka tuanze sasa kwa utaratibu huu. Lakini nikuombe tu ndugu yangu bwana Chionda, kuna swali nitakuuliza na nitakuomba unisamehe tu ndugu yangu. Swali ambalo nitakalo kuuliza mwanzo kabla ya kuingia katika maalumati
Ndugu yangu, unavuta bangi? Hili ni swali ambalo ninauliza na nina maana nzuri tu ya kuuliza swali hili. Unavuta bangi? Majibu yakiwa unavuta bangi, basi sisi tunachosema, Waarabu wana msemo wanaosema idha urifa sababu batala alajabu. Pindi ambapo inapotambulika sababu ya mtu kuwa katika hali ya aina fulani, basi ikishajulikana sababu yake na maajabu yanakufa hapo hapo. Sasa unavuta bangi? Majibu yakija hapana, hauvuti bangi, sasa hapo unatupa kazi nyingine ya kutafiti. Ni nini kingine unachotumia kinachokupelekea kuwa na fikra za namna hii? Ndugu zangu, huyu bwana anasema Yusufu Diwan, Sheikh Yusufu Diwani ni mtumwa wa kifikra, tena ni abid, mtumwa wa Waarabu. Anasema maneno haya ndugu yetu huyu, lakini cha ajabu wakati huo anasema maneno haya eti kwa sababu sisi tukisali tunatumia lugha ya Kiarabu, kwa hiyo sisi ni watumwa wa Arabu. Wakati huo na yeye anatumia Kiingereza, sijui na yeye ni mtumwa wa nani? Jiulize tu akili ya sawa sawa. Huyo anayesema ya kwamba nyinyi mnaotumia lugha ya Kiarabu lakini kadhalika mnatumia tamaduni za Kiarabu, ndo huyo naye anatumia lugha ya Kiingereza na anatumia tamaduni za Kiingereza. Yeye anakuwa nani wakati huo? Wallahi mwenye akili sawa sawa hawezi kuyasema haya aliyosema ndugu yetu bwana Chionda. Ndugu zangu, sasa niingie bidayatul ilhad, kwa maana hizi fikra ambazo anazozieneza Chionda na wale walio mfano wake zimetoka wapi? Je, ni kweli ni fikra za Chionda kwamba amekaa akili kubwa ikafikiri, baada ya kufikiri ndo akaja na majibu haya? Hapana, huyu ni mtumwa wa wazungu. Kwa nini? Katika hali ifuatayo: isnadan ila Karen Armstrong. Na haya yamewekwa wazi na kuelezwa na nani? Na mwanamama anaitwa Karen Armstrong katika kitabu chake kinachoitwa Tarikhu al-Khaliqil A'zam. Huyu yeye ni nani huyu Karen Armstrong? Karen Armstrong ni nani? Ndio mwenye fikra hizi unaziona anakuja nazo bwana Chionda, yani amekopi na kupesti kutoka kwa mwanamama huyu wa kizungu, ndio zikawa fikra za Chionda pamoja na wale wenzake wanaokuwa katika mazingira kama haya. Wallahi mtihani mkubwa sana. Unakopi fikra za mwanamke, tena mwanamke mwenyewe wa kizungu ndio unazifanya kuwa fikra zako, alafu unataka kuwaenezea watu kwamba ndio fikra za Kiafrika. Acha uongo ndugu yangu, acha uongo, usiwe hivyo ndugu yangu bwana Chionda. Sasa tunasema hivi, huyu ni nani? Kwanza huyu Karen yeye ni nani? Muallafatun Britaniya. Kwanza yeye ni mtunzi wa Kibritish. Huyo mama ni mtunzi wa vitabu wa Kibritish, liiddati kutubi. Huyu ameandika vitabu vingi sana, tena fi muqaranati al-adyan, katika kufanya muqarana al-adyan. Maanake anatazama dini fulani na dini fulani, alafu anafanya muqarana, anaoanisha matukio ya dini hii na ya dini ile, anaoanisha mafundisho ya dini hii na ya dini ile. Huyu mama ndio alifanya kazi ya namna hiyo, wa anil Islam. Lakini kadhalika hakuishia tu kwenye kufanya muqarana wa dini zingine, mpaka dini ya Kiislamu nayo alifanya muqarana na dini zingine. Huyu mama Karen Armstrong ndio ambaye aliyokuja na fikra na mawazo kama haya anayoyasema Chionda. Kwa hiyo Chionda ni mtumwa wa mwanamke wa kizungu mwenye fikra ya kwamba hakuna Mungu. Lazima tuwe makini sana na utaratibu huu katika hali za namna hii. Lakini huyu mwanamama yeye alikuwa ni nani? Nataka tumjue kwanza, alafu tuangalie fikra yake na fikra ya Chionda. Je, kuna tofauti? Alafu anakuambia mimi ni Mwafrika, mimi fikra yangu ni ya Uafrika, ni mimi ninaamini baba yangu mimi ndio mtume wangu, atanifikisha kwa Mungu wangu, Mungu ambaye hana jina, hajulikani ni Mungu wa namna gani. Wallahi jamani, hii ni hatari. Ndio maana nimeanza kumuuliza ndugu yangu, unavuta bangi? Hili ni swali tena kwa nia njema tu ndugu yangu.
wala hata usifikiri labda nimeongea hivyo kwa kukejeli. Hapana, sina nia ya kejeli na wala sifikiri kukejeli ndugu yangu, kwa sababu tunakatazwa sisi katika Qur'an. Unaweza ukamkejeli mtu kumbe akawa bora kuliko wewe. Sasa hatutaki kufanya hivyo. Ni swali nauliza, naweza nikapata majibu ikawa jambo zuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huyu mwanamama kanat rahibatun katholikia. Huyu mwanamama Karen Armstrong alikuwa ni padiri wa Kikatoliki. Mwanzoni alikuwa ni padiri wa Kikatoliki, lakinaha tarakatil katholikia, lakini huyu mama baadaye akaja kuuacha Ukatoliki, wafadhalati tasawuf almasihi, na baada ya hapo akawa ni mtu mwenye mrengo wa kati wa Kikristo, yani alikuwa hivyo. Sasa kwa hali hiyo, wa hiya udhun fi alhalaqati dirasiyati an Yusua, naye ni mjumbe katika darasa mbalimbali au vipindi mbalimbali vikimtafiti na kumwelezea Yesu. Alikuwa hivyo huyu mama Karen Armstrong, yeye alikuwa katika hali za namna hii. Haya, fa innahu wa mundhu nihayati alqarni as-17, hakika huyu mwanamama lakini kadhalika na mwanzo wa karne ya 17, wa bidayatul qarni at-19, yani mwishoni mwa karne ya 17 na mwanzoni mwa karne ya 19, wa ma tatawur al-ilmi wa teknoloji, pamoja na kuzidi kiwango cha ilmu, lakini kadhalika pamoja na kuenea teknolojia. Kuitokea nini? Teknolojia ambayo shahidahu al-gharbu, walioishuhudia watu wa nchi za magharibi. Badaat bawadiru tayarati a'lanat istiqlalaha an fikrati wujudi al-khaliq al-a'zam. Hapo sasa ndipo mahala ambapo palipoanza timu ya watu na kundi la watu lilokuja na fikra zinazosema ya kujitoa katika suala ya fikra za dini au fikra za uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, kuanzia karne ya 17, karne ya 18, mwishoni mwa karne ya 18 inakwenda karne ya 19, likadhihiri kundi la watu wanaosema wanafanya juhudi kujikomboa kutoka katika fikra za dini na wanadini katika hali za namna hiyo. Si ndio haya maneno anayosema Chionda haya? Alafu anawadanganya watu kwamba yeye ni Mwafrika halisi, yani anaamini masuala ya Kiafrika. Si anaamini mambo ya wazungu haya? Sasa huyu ni mtumwa wa nani? Kama tukienda kwa lugha hiyo, si mtumwa wa wazungu huyu? Alafu anadanganya watu yeye ni Mwafrika. Uafrika gani wakati unachukua fikra za wazungu na ndizo unazotembea nazo, ndugu yangu? Bwana Chionda, jua unaongea na watu wenye akili sawa sawa. Watu sio wajinga ujue. Kwa hiyo lazima uwe makini katika haya ambayo unayoyasema. Kwa hiyo likatokea bawadiru tayarati a'lanat istiqlalaha. Hili kundi likatangaza, kwa maana linakomboa akili kuzitoa katika masala ya dini. Na ndio haya maneno anayosema Chionda na wenzake. Tena na huyu jamaa yake mchungaji, sijui mchungaji huyu nani huyo alokaa pembeni yake, ndugu yetu. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwa kweli. Ukiwa na akili sawa sawa, mambo yanakwenda vizuri. Haya, wa hadha al-asru kana asru Karl Marx. Haya, na hizi zama sasa za kuyastamka maneno haya, au za watu kuwa na kikundi cha watu wanaosema wanataka kuacha huru akili zao kutokana na fikra za dini, haya yametokea katika zama za Karl Marx. Karl Marx huyu ambaye alizaliwa mwaka 1818 na alikufa mwaka 1883. Ana fikra hizo alizokuja nazo Chionda. Kwa hiyo Chionda hizo fikra alizoleta sio mpya kabisa, ni vitu ambavyo vipo, walishasema sana watu waliokuwa kabla yake, wala sio maajabu. Eti kuna watu wanaona eti Chionda na akili kubwa. Akili kubwa ndio hii jamani. Basi watu wamekuwa na akili ndogo kiasi hicho. Hii ni hatari sana. Lakini huyu ni nani sasa huyu Karl Marx? Yeye ni nani? Huyu bwana ni filosofan wa iktisadia Almania. Yeye ni mwana falsafa, na tunajua watu wa falsafa wanakuwaje.
Lakini kadhalika huye kadhalika ni iktisadia, ni mtu wa masala ya uchumi. Lakini kadhalika almania, ni mtu wa Ujerumani. Huu ni Mjerumani. Huyo alomletea Chionda fikra hizi za kwamba hakuna Mungu, fikra ya kwamba dini ni kuwekwa katika jela fulani, ni fikra zinatokana na hawa wazungu. Kwa hiyo hata kile anachoitakidi huyu ndugu yetu Chionda ni kile wanachoitakidi wazungu, na ndio waliomtengenezea yeye fikra hizo. Kwa hiyo yeye anakuwa mtumwa wa nani kwa wakati huo? Jamani, tuwe makini sana katika hali hizi. Lakini waqad kana liafkarihi taathirun daimu ala alfikri alijtimai wa siyasi. Na huyu bwana Karl Marx ambaye alizaliwa mwaka 1818 na akafa mwaka 1883, huyu bwana miongoni mwa fikra zake ambazo amezieneza katika vichwa na katika jamii, watu wakazichukua zile fikra zikawa zinaleta athari kidogo kidogo mpaka zilipofika athari yake katika kichwa cha ndugu yetu bwana Chionda na walio mfano wake katika hali za namna hii. Sio fikra zako ndugu yangu, za wazungu ndizo ambazo unazitembelea wewe. Na ukitaka kubaini hiki tunachosema kama ndicho, muulizeni, utaona nakwambia kasome katika kitabu. Utabaini kwamba ile biashara ya utumwa namna ilivyofanywa. Sasa hii ndio hoja kwa mtu mwenye akili kweli? Kwamba Uislamu umekuwa mbaya kwa sababu ya biashara ya utumwa. Walikuja Waarabu wakafanya biashara ya utumwa, wakachukua watu wakapeleka, wakawapiga fimbo, wakawafunga kamba. Sasa Uislamu ndio ulosema wafunge kamba? Hivi kuna Muarabu na Muislamu ni vitu vili tofauti? Kwani hapa ikitokea leo akatokea mtu Mtanzania akaenda katika taifa lingine akafanya ufuska huko na ushenzi huko, ndio maana yake Tanzania imemtuma akafanya hayo anaenda kuyafanya huko? Ni akili ndogo tu, vitu vyepesi kabisa hii. Ndio maana nikakwambia bwana Chionda, hoja zako ni dhaifu. Yaani hoja zako zote ni dhaifu. Hakuna hata hoja moja yenye nguvu kwa mtu mwenye akili sawa sawa. Ataiona hoja, yani atakuona kwamba wewe ni mtu mwenye hoja zenye nguvu wale watu ambao kwanza ni wachache wa kutafakari, jambo la kwanza. Lakini pili ni wale wavivu wa kufanya ibada. Kwa sababu anajua ukishawapandikizia watu fikra za namna hiyo, kuzini watazini sana bila kiziwizi cha aina yoyote, kuiba wataiba sana bila kiziwizi cha aina yoyote, kufanya uovu watafanya sana, kuvuta bangi watavuta sana na bila kizuizi cha aina yoyote. Kwa sababu mtu anapokuwa na dini anafahamu kabisa zina ni haramu. Sasa wale wengi sana ambao ni wavivu wa kufanya ibada, ni wavivu wa kutafakari vizuri, ndio ambao wanamuelewa bwana Chionda, kwa sababu kawapa ruhusa wa kufanya chochote wanachotaka. Chochote wanachotaka na kahalalishia kabisa kwamba fanyeni mnachotaka ndio sahihi. Hii ni hatari jamani. Ni hatari kubwa sana katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo nimwambie ndugu yangu, hizi ni fikra za wazungu, wala wewe sio wa kwanza. Ni wazungu ndio wamecreate hiyo fikra unaokuja nayo wewe. Kwa hiyo wewe ni mtumwa wa wazungu tu, kama ilivyo, kama unavyosema sisi ni watumwa wa Waarabu, basi na wewe huepukani kuwa na wewe ni mtumwa wa wazungu, kwa sababu unatembea ndani ya fikra za wazungu. Lugha unayotumia ni lugha ya Kizungu. Cha ajabu kinachoshangaza, mimi hapa ni Mzaramo. Nilifikiria wewe bwana Chionda, ambaye najua kabisa hapo ulipo unalo kabila lako, hata mazungumzo yako yangekuwa ni mazungumzo unazungumza kwa lugha ya kabila lako, ningekuona wewe mtu wa maana kweli, na ningekuona kweli unaishi Kiafrika zaidi. Lakini unakuja unatuletea maneno ya Kiingereza, alafu baada ya hapo unatuletea yani zile akida na itikadi za wazungu, alafu unatuambia wewe ni Muafrika halisi. Wapi na wapi ndugu yangu? Tungefikiria kwamba hayo unayotuzungumzia hapo ungezungumza kwa lugha yako, kwa maana kwa lugha ya kabila lako, ndio tungeona kweli huyu bwana anashajiisha masala haya. Unatuletea uzungu, Kiingereza. Tukiongea Kiarabu sisi, wale wana utamaduni wa Kiarabu. Haya, wewe unaongea Kiingereza, una utamaduni wa nini? Mambo mepesi sana hayo akhi. Kwa hiyo huyu bwana ndio ambaye alioeneza fikra hizi na zikakaa. Fikra hizo taathara daimun ala alfikari alijtimaiya, ziliathiri sana katika masala ya kijamii wa siasia na mambo ya kisiasa. Kwa hiyo hizi fikra zilikuwa zinaenea. Nashaa fi ailatin yahudia, na huyu bwana ambaye tunamzungumzia ni Karl Marx. Yeye ni mmoja katika watu ambao aliishi sana na alizaliwa katika familia za Kiyahudi. Kisha baada ya hapo itanaka almasihia,
akajiunga katika dini ya Kikristo. Wasaa ila alhusuli ala taalimin ali, na alikwenda huko kwa ajili ya kupata ilmu hasa katika ilmu ya juu, hasa fil qanuni wa tarikh wa falsafa, katika masala ya kanun, lakini kadhalika masala ya tarikh kwa maana mambo ya kihistoria, lakini kadhalika na masala ya kifalsafa. Ndio alikwenda huko kwa ajili ya kuchukua ilmu za namna hii. Na sio yeye tu, alikuwa na wenzake ambao wenye fikra na mawazo kama haya, ambayo leo yamekuja kuangukia mawazo haya katika kichwa cha ndugu yetu Bwana Chionda. Akihisi ana akili sana, wewe umekopi na kupesti kutoka kwa wazungu katika hali hizo, ambayo miongoni mwa hao kuna mtu alikuwa anaitwa Tasharul Darwin. Tasharul Darwin huyu naye alikuwa na fikra hizo, lakini kadhalika Friedrich Nietzsche naye alikuwa na fikra hizo, lakini kadhalika Sigmund Freud naye alikuwa na fikra hizo. Alladhi bada'u bitahlili adh-dhawahir al-ilmiyah wan-nafsiyah. Hawa ndio watu ambao waliochukua mafundisho kidhahiri, kijuujuu, yani kiwaziwazi hivi, kidhahiri bila kutafsiri katika ule undani wa mambo jinsi ulivyo, lakini kadhalika na mambo ya kisaikolojia. Walikuwa wanaangalia saikolojia za watu zikoje. Hawa ukiwapenyezea hili jambo linajaa, kama jinsi ambavyo katika saikolojia ya ndugu yetu huyu Bwana Chionda wamepenyeza jambo lao, limejaa katika saikolojia yake. Wao wanasema nature inayoendesha ulimwengu ipo, lakini Mungu hakuna. Wallahi ni hatari kabisa. Sasa mimi labda nimwambie ndugu yetu Bwana Chionda, zipo takwimu katika nchi mbalimbali ambao zinazoonyesha kuna watu mfano wa Chionda, wenye akili mfano wa Chionda, wenye fikra mfano wa Chionda, na wana mawazo haya ya mfano wa Chionda kwa asilimia nyingi tu, wala sio yeye tu, na yeye ni miongoni mwa hao walio katika takwimu hizo. Kwa mfano, wafqan lidirasat, hii inakwenda sambamba na tafiti ambazo zilizofanyika katika nchi mbalimbali. Nitakwambia mpaka shirika lilofanya tafiti hilo linasema fa inna mu'dilatil ilhad, kwa maana kiwango cha watu ambao wasioamini dini wala kumwamini Mwenyezi Mungu, hiya al-a'la fi Europa, kimekuwa kiwango hicho kipo juu sana katika nchi za Ulaya huko. Kwa hiyo wewe mwenye fikra hizo, jua kabisa wewe ni mtumwa wa watu wa Ulaya, mwenye fikra kwamba hakuna Mungu, hakuna dini, dini ni zao la fikra za wanadamu. Sio wewe ndio maneno yako haya. Haya ni maneno ya watu wa Ulaya. Tena ukimsoma Armstrong ana maneno, anasema kabisa wazi kabisa, anasema inna dina afyuni shu'ub, anasema dini ni sawa na cocaine kwa vijana. Ndio anavyosema. Sasa haya maneno ni ya kwako wewe au hizo fikra ni za kwako wewe? Ndio una fikra kubwa sana ulikaa ukafikiria? Umekopi na kupesti kutoka kwa wazungu. Sasa tafiti mbalimbali ambao zilizofanyika zimeonyesha hawa watu ambao wasioamini dini wala kumwamini Mwenyezi Mungu, takwimu kubwa sana inaonekana katika nchi za Ulaya wa Sharqu Asia na mashariki ya Asia kwa asilimia 40. Lakini kadhalika fi Faransa, katika nchi ya Ufaransa nayo hawa watu ambao wasiomwamini Mwenyezi Mungu wala wasioamini dini, takwimu zinaonyesha wapo kwa asilimia 39. Wewe unasema maneno gani ndugu yangu? Lakini fi Britania, British napo kadhalika tunawaona hawa watu ambao wasioamini dini wala kumwamini Mwenyezi Mungu wapo takriban kwa asilimia 34. Lakini kadhalika fi Uswizi kadhalika wapo kwa asilimia 29. Lakini kadhalika katika fi Norway, kwa maana katika nchi ya Norway, takriban tafiti zinaonyesha hawa watu wasioamini Mwenyezi Mungu wala wasioamini dini wapo kwa asilimia 15. Ujerumani napo wapo kwa asilimia 25, lakini Uholanzi wapo kwa asilimia 12. Lakini kadhalika ukienda kadhalika katika mashariki ya Asia utakuta wapo kwa asilimia 61, na China nao wapo kwa asilimia 47, na maeneo mengine na nchi nyingi tu zipo katika hali za namna hiyo.
Sasa wala usije ukaona kwamba wewe ndio mtu wa kwanza au wewe ndio mtu mwenye akili sana kuyasema hayo. Wewe unachofanya unakopi na kupesti tu basi, kwa sababu walikutangulia walioyasema hayo toka karne nyingi huko zilizopita wameyasema hayo, na wala wewe sio mtu wa kwanza, ndugu yangu bwana Chionda. Sasa niende katika yale mambo ambayo anayoyazungumza. Cha ajabu alichonishangaza huyu ndugu yetu, kwanza akasema ya kwamba Uislamu umechanganya miungu mitatu, umechanganya Lata, Uzza na Manata, wakafungwa kamba wale. Baada ya kufungwa kamba akapatikana Mungu mmoja anaitwa Allah.